بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قص لنا من آياته عجبا وأفادنا بتوفيقه إرشادا وأدبا وجعل القرآن دافعا عنا مقتا وغضبا أنزله هدى ورحمة ووعيدا ورهبا وأرسل فينا رسولا كريما نجبا أطلعه على الحقائق ففاق أخاه وأبا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون للنجاة سببا وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المجتبى أشرف البرية حسبا وأطهرهم نسبا صلى الله وسلم عليه وعلى آله السادة النجبا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nitoe salamu za mufti Sheikh Abu Bakr bin Zubair. Jana tu tulizungumza, akaomba nije nimwakilishe hapa kwa sababu mambo yameingiliana. Kwa hivyo ujaji wangu ni kuja kumwakilisha Sheikh, lakini amesema yupo pamoja na sisi, na naomba radhi sana kwa udhuru huo, lakini insha Allah Taala safari nyingine Mwenyezi Mungu akimpa nafasi nzuri atahudhuria. Kwa hivyo huu ni ujumbe kutoka kwa mufti wetu. Ama la pili, nichangie machache. Unajua wale muridu wale huwa hawachoki, wao mpaka asubuhi non-stop, hawasimami katika jambo lolote. Wale ni askari wa Mwenyezi Mungu, junudullah. Nichangie machache katika hadhara hii. Sasa hivi tunaishi na kitu kinaitwa ghazul fikri, vita vya kiakili, vita vya fikra dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani Waislamu wanapigwa vita vya kiakili, vita vya mawazo, vita vya fikra. Na mtu akikupiga vita kiakili, huyo anakuwa amekumaliza. Ndiyo vita vinavyokwenda hivi leo. Moja katika vita vya kiakili ni kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam rajulun adi, ni mtu wa kawaida tu kama mimi na wewe. Kwa hivyo hii inasemwa sana mpaka
imeingia katika vichwa vya watu kuona wewe na mtume ni sawa sawa. Mwanawazuoni mmoja alijibu, alirudi fikra hiyo kwamba mtume ni mtu wa kawaida. Alisema naam, innahu alayhi salatu wassalamu insanun, walakinahu insanun mumtazu, balagat udhmatuhu alkamal albashari, fala yumkinu muqaranatuhu bighayrihi min zuamai, min udhamai alqada wa zuama. Alisema naam, tunakubali kwamba mtume ni mwanadamu, lakini ni mwanadamu aliyofikia daraja ya juu sana, insanun mumtazu. Utukufu wake mtume umefikia ukamilifu wa ubinadamu. Uwezi ukamlinganisha na kiongozi yoyote yule unayemjua wewe. Kwa hivyo hii fikra inabidi itupwe katika salatul muhmalat, katika makapu yale yenye kutupwa vitu vilivyopuuzwa. Kuna wanadamu leo wamefikia mtume kumuona hivyo, hawakujua kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basharun la kal bashar. Mtume sio kama mimi na wewe. Mtume akienda mbele na nyuma anaona kama anavyoona mbele. Wewe unaona? Bi khalfihi ka amamihi ru'yatun thabatat. Yaani mtume kuona kwake huku nyuma anaona kama anavyoona mbele. Sasa huyu ni sana wewe. Kuna wanadamu leo wanasema Muhammad ni kama mimi tu. Na ndio maana hata alikuwa akisalisha, akisalisha mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajasalisha anawaambia watu wapange safu, inni arakum min wara'i dhahri. Mimi nakuoneni nyuma ya mgongo wangu. Sasa tunapomzungumzia mtume tusifananishe na mtu mwingine yoyote unayemjua wewe duniani. Tunamzungumzia mtu mkamilifu aliyofikia utukufu wake ubinadamu. Pale Makka wakati mmoja ilikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akipita, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa akimngonga, akimngonga mtume. Na kumngonga mtu ni kuonesha dharau dhidi yake. Basi akipita mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu anadhania kwamba mtume hamuoni, basi anamngonga. Matokeo yake akapata na kilema cha kungonga. Akikaa na wenzake mara tano, ya mwenzetu huyu nini? Huyu ana laana ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sio huyo tu, sio huyo tu, ana na wajukuu zake. Kwa hivyo wewe ukileta dharau ya aina yoyote utakuwa kama yule. Kwa hivyo hii ghazu fikri, tuishi na hiyo, inaenezwa kuwingi sana kumuona mtume ni mtu wa kawaida. Kuna watu leo wanajaribu mpaka kumkosoa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume tangu anazaliwa mpaka anakufa hakupata nzi kutua katika mwili wake. Huyo mtu wa kawaida? Hata akienda haja, akienda haja, akitoka pale we ukienda uoni kitu. Ile ardhi tayari imekusha sitiri. Sasa huyo sawa na wewe kweli? Haya, wewe nenda haja alafu ardhi ifiche. Mtume hata nywele zake watu walikuwa wanatumia kama dawa. Katika Hijjatul Wadaa mtume ananyolewa nywele, anagawa watu, anagombania.
wanaulizwa anasema kiumwa mtu unaloweka alafu unakunywa maji unapona kama tumbo. Sasa anasema mtume kama yeye mtu wa kawaida, haya sasa wewe gawa nywele zako alafu watu waloweke. Kwa hivyo tunapomtaja mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamtaja ni mtukufu wa daraja. Mtu mmoja alivyoiangalia ile Maka akaiambia aliyafiki ya afdal hijazi habibu. Liyafiki ya afdal hijazi habibu. Nuru luyuni walilqulubi tabibu. Fi samai Ahmad wa fil ardi Muhammadun inda lilahi mukramun wa mahabubu. Kama kwamba anazungumza na ile Hijazi, anasema mimi naye mpenzi kwako wewe ardhi ya Hijazi, na mpenzi mi. Mpenzi wenyewe ni nuru ya macho, nuru luyun. Tena hakusema nuru luyuni. Nuru luyuni, macho maalum ndio atakayemjua mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kila macho tu. Ile nazi ile ina macho matatu nazi, lakini yote hayaoni. Sasa mwenye macho ya nazi hawezi kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru luyun, mtume ni nuru ya macho. Wewe hata ukiwa na matatizo msalie mtume Muhammad sallallahu, yani ndio mwisho matatizo. Matatizo si tunajitakia wenyewe tu, lakini ukishikamana na mtume upati matatizo. Utapata vipi matatizo? Nuru luyun walilqulubi tabibu, alafu ni tabibu wa nyoyo. Mtume amekuja kufundisha iyakum walhasad, fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhatab. Anatengeneza nyoyo, tahadharini na hasad. Hasad inateketeza mema ya mtu kama vile moto unavyoteketeza kuni. Mtume ni tabibu, amekuja kutengeneza nyoyo ili nyoyo zetu ziwe safi. Kwa hivyo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukishikamana naye hatuwezi tukapata matatizo. Watu leo wanapiga kelele matatizo, maisha magumu. Tushikamane na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuachane na fikra hizi za kupandikizwa kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa kawaida. Nilitaka nichangie hilo tu, ya kusemwa ni mengi sana, lakini mimi nataka nichangie upande huo kwamba fikra zinazopandanishwa za kumuona mtume ni mtu wa kawaida ni fikra potofu. Mwisho nimalizie kwa kumshukuru shekhe. Mimi ndio mara ya kwanza kuja hapa, labda ndio imekuwa sababu nifike, kwa kuombwa na mufti. Kuna mambo ukiangalia unaona kwamba unaona zile kazi zake alizozifanya. Na mara nyingi wale mashekhe wanaoshikana na tarika ndio huwa hivyo. Mimi sijaona shekhe ambaye hakushikamana na tarika akawa na wanafunzi wengi akaendelea, sijaona, isipokuwa mashekhe wa tarika tu. Mashekhe wa tarika ndio wanaojua malezi, na ukiwatazama wale wanafunzi unaona hao wamepata malezi, tarbia. Leo tuna baadhi ya mashekhe hawana tarbia, hawana malezi. Mtu mmoja anasema idha kana alghurabu dalila qaumin yadulluhum ala jia fil kilabi. Yani kunguru akiwa ndo mjulishaji njia kwa watu atawajulisha mizoga ya mbwa tu, maana elimu yake inafikia hapo.
Kwa hivyo hata wanafunzi wenzangu tunaojifundisha tuangalie nani tunakwenda kusoma kwa nani. Idha kana al-ghurabu dalila qaumin yadulluhum ala jia fil kilabi. Yaani kunguru akiwa ndo mjulishaji wa watu, unamfuata kunguru, unamfuata tumefikia kwenye mizoga ya mbwa. Ndio elimu yake imefikia hapo. Sasa tuangalie. Maleo kila mtu shekhi. Qur'ani hajui kusoma, lakini anawadanganya wenzake. Kwa hivyo mrejee kwa watu sahihi, mjue tunakwenda kusoma wapi. Hata kama mtoto wako unampeleka, ujue anasoma madrasa gani, mwalimu gani, ana akhlaki zipi. Ikiwa mwalimu mwenyewe huna tabia njema, mwanafunzi atakuwa vipi? Kwa hivyo mashekhe wa tariqa ndio zinakuwa ndio mambo yao haya. Ukienda sehemu zote unaona wale wanafunzi wanatawadhu ya hali ya juu. Lakini sasa hivi watu wamekuwa na kibri kwa sababu hawana tarbia, malezi hawana. Akishasoma kitabu chake kisichoeleweka basi. Nifika mahala mimi nilimsikia mtu anasoma aya nikashangaa, huyu hii ni Qur'ani au anasoma kabila gani? Naye na wajinga wenzake vivyo anawadanganya. Wana ulama kama Abdullah yadu kadu ya kununa alai labada. Yani hiyo aya anakusudia wanahu lama kama Abdullahi yaduuhu kadu ya kununa alaihi libada. Basi imesomwa hivyo shikh. Wanahu lama kama Abdullahi yaduuhu kadu ya kununa alaihi labada. Alafu na tafsiri. Kamba shikh, kama zamani unapazwa moja kwa moja ala tulu. Minyololo inakuchukua. Qur'ani gani unasoma ya inayo? Mayatayo Qur'ani nye kama ingekwena inasema ingesema mimi najeruhiwa kiasiki mnaniangalia. Kwa hivyo tarbia, tuangalie mahala gani tunapeleka watoto wetu na wapi pa kusoma hivi sasa. Unakwenda kusoma kwa mtu unamtazama hana akhlaq. Na elimu mwenyewe hakuna, kwa sababu elimu lazima iende kwa silsila. Na silsila zinapatikana katika tariqa shekhi. Unapata silsila mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zipo hizo. Ijaza. Kwa hivyo tarbia ni jambo muhimu sana. Ikikosekana tarbia malezi, inakuwa umeharibu kila kitu. Kwa hivyo inshallah tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sheikh wetu huyu amzidishie subira, kwa sababu kazi inataka uvumilivu. Inataka uwe na ngozi ngumu isiyochunika. Kama vile alivyopata tabu Mtume, basi wanaozuoni wote wanaomfuata Mtume ndio hivyo hivyo. Huyu atasema hili, huyu atasema hivi, lakini kila anavyosema ndivyo anakupa daraja, ndivyo anavyokuwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe subira, amuongeze uwezo zaidi ya kuweza kuutumikia Uislamu na Waislamu na jamii kwa ujumla. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.